Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Hujambo rafiki yangu msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Adventista Ulimwenguni, ambayo inakurushia matangazo yake moja kwa moja kutoka hapa mkoani Morogoro nchini Tanzania kupitia masafa mafupi ya mita bendi 31. Kumbuka pia unatupata kupitia Morningstar FM Radio kupitia 105.3. Kwa njia mtandao unatupata kupitia www.awr.org. Leo msikilizaji tutakuwa na vipindi viwili, ambapo ni kipindi cha kwanza ni ijali afya yako, na hapa tutaweza kuangalia mada inayosema mazoezi ya viungo tukiwa naye Habi Mshana. Kumbuka ni katika sehemu ya pili ya mwendelezo wa mada hii ya mazoezi ya viungo. Na katika kipindi cha siri za ushindi, msikilizaji wangu, hapo tutakuwa nami Kevin Mwaipaja ikija kwako na Philemon Mbundi ambaye alikuwa ni mgeni wangu rasmi katika kipindi cha siri za ushindi, na tumeongea mengi hapo. Kwa hivyo nikusitu ya kwamba tega sikio lako ili kuweza kujua nini ambacho tutakizungumza hapo. Kumbuka utakuwa nami Kevin Mwaipaja toka mwanzo mpaka mwisho wa vipindi hivi siku hii ya leo. Na kabla sijampatia nafasi Habi Mshana kuja kwetu na mada inasema mazoezi ya viungo, ikiwa ni katika sehemu ya pili, waimbaji ni Mabibo wanatuambia njia mbinguni ni ngumu. Njia ya mbinguni ni ngumu, inahitaji maombi. Wengi wetu sote ni hofu, tutakwenda kwa neema. Ndugu yangu tutajidanganya, kwamba tutaokolewa. Hivyo ni bila maombi, imeshakufa. Ni sote za dunia, atakera
Basi nafasi ndo hii hapa ambayo sina shaka na mwachia Habi Mshana kuweza kutueleza kile ambacho amekiandaa katika siku hii ya leo katika kipindi cha Ijali Afya Yako. Mazoezi yanayoweza kupunguza aina fulani za saratani. Watafiti wa mienendo ya magonjwa wanaelekeza kuwa kuna kuwa na kupungua kwa saratani za utumbo kwa watu ambao wanafanya mazoezi kila mara. Mazoezi huongeza ubora wa maisha, huongeza uwezo wa kimawasiliano kwa wagonjwa wa kusinyaa. Katika utafiti wa kuchunguza mawasiliano kati ya makundi mawili wenye magonjwa wa kusinyaa ubongo, zaidi ya 40% ya wagonjwa waliokuwa wakifanya mazoezi ya kutembea kila siku walionyesha kupata nafuu sana katika uwezo wa kuwasiliana. Lakini pia kuongezeka kwa shughuli uzeeni kwa Wamarekani kumeonekana kukuza uwezo wao wa kiakili. Upo uwiano wa wazi kati ya kuongezeka kwa shughuli za uwezo wa kufikiri. Ananukuu kwa kusema ya kwamba mtu anaweza kugundua kukua kwa hali ya mwili ya kujisikia vema, kuburudika kwa mwili na uwezo wa pekee wa kukabiliana na misongo mbalimbali ya maisha ya kila siku. Basi mazoezi huongeza ufanyaji kazi bora wa moyo. Mazoezi huongeza ufanyaji kazi bora wa moyo. Huongeza nguvu za misuli ya mioyo na huifanya mioyo kuongeza ufanisi wake kwa kusukuma damu nyingi sana kwa kila pigo.
Hebu sasa mpendwa msikilizaji tuangalie aina muhimu za mazoezi. Kuna mazoezi ya ustahimilivu. Haya ni yale mazoezi ambayo yanafanyika sehemu yenye hewa. Lakini pia kuna mazoezi ya kunyumbulika. Haya ni yale ya kuweza kufanya mwili kuweza kunyumbulika. Lakini pia kuna aina nyingine ya mazoezi, ni mazoezi ya kuongeza nguvu. Hivyo basi msikilizaji, tunaambiwa ya kwamba ingawaje aina zote za mazoezi ni muhimu, lakini mazoezi ya ustahimilivu ni ya muhimu zaidi kwa sababu ya mchango wake kwa ajili ya kuimarisha mifumo ya mapafu na mzunguko wa damu pamoja na mifumo mingine. Faida kubwa ni kwa wale wanaotumia zaidi ya kalori kipimo cha nguvu kwa wiki kwa mazoezi. Hata hivyo, matokeo mazuri yanaweza kupatikana hata kama mtu atatumia kiasi kidogo cha kalori 750 kwa wiki. Ni muhimu pia kujua kwamba mazoezi yasiyo na mpangilio maalum hayawezi kulinganishwa na mazoezi ya kawaida. Mazoezi yanatakiwa kuwa matukio muhimu yaliyopangiliwa na kuandaliwa vema na yenye kujirudia, yani mazoezi yawe ni ya kudumu, yakiwa na malengo ili kutimiza magoli ya mtu kuwa na afya njema na inayodumu. Matokeo yake ni mwili wa siha. Hebu sasa tuangalie mwili wa siha ni upi. Chuo kikuu kimoja cha kule Marekani inaelezea mwili wa siha kama ifuatavyo. Mwili wa siha ni ule wenye uwezo wa kufanya mazoezi ya kiasi au ya juu bila kuwa na uchovu usio wa kawaida. Yafuatayo ni aina ya mazoezi ya kiasi: kukimbia kwa dakika 15, kucheza mpira kwa dakika 15 mpaka 20, kuogelea kwa dakika 20, kureki majani au kulima bustani kwa dakika 30, kutembea kwa kasi kwa dakika 30, kucheza volleyball kwa dakika 45. Hayo ni mazoezi ya kiasi. Lakini kuna mazoezi ya juu. Unaambiwa utembee siku 6 kila siku saa 1. Hayo ni mazoezi ya juu. Spidi baada ya miezi 3 utembee hatua 120 kwa dakika. Ujihadhari ukiwa una umri zaidi ya 35. Tumia kiatu cha sport raba nzuri za kutembelea. Tumia dakika 5 kupunguza kasi taratibu kwa kumalizia. Chunguza mapigo ya moyo wako ikiwa umepumzika. Kila dakika 5 hesabu mapigo sekunde 10, zidisha mara 6. Punguza kwenda ukiwa na umri wa miaka 35. Aya, mazoezi ya kukimbia, endesha baiskeli. Hakikisha unatoka jasho la kutosha. Mazoezi yanapokuletea maumivu ya mwili na unapojisikia vibaya baada ya mazoezi ya mwili ni dalili za kuamka kwa misuli yako na haina hatari yoyote. Ukiendelea na mazoezi hali hiyo itatoweka. Kabla ya kufanya mazoezi zingatia yafuatayo. Ufahamu uwezo wa moyo wako kwa kupima mapigo ya moyo kwa dakika. Mapigo machache zaidi, moyo una nguvu zaidi, zipo grade 6. Kabla ya kufanya mazoezi zingatia yafuatayo. Ufahamu uwezo wa moyo wako kwa kupima mapigo ya moyo kwa dakika. Mapigo machache zaidi, moyo una nguvu zaidi, zipo grade 6. Grade A, chini ya mapigo ya dakika 30, dakika 55, fanya mazoezi uwezavyo. Grade B, dakika 55 mpaka 65, fanya mazoezi ya kutosha. Grade C, dakika 66 mpaka 79, fanya mazoezi ya kawaida. Grade D, dakika 80 mpaka dakika 90, fanya mazoezi kwa uangalifu. Grade F, zaidi ya dakika 90, muone daktari kabla ya kufanya mazoezi. Epuka yafuatayo: mazoezi yasiyo na mpangilio, kuacha mazoezi ghafla, kufanya mazoezi wakati wa mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Dr. Kenneth Cooper, anayesifika kwa ukufunzi wa mazoezi ya nje, anaelezea uzuri wa kiwango cha chini cha mazoezi kama vile kutembea kwa mwendo kasi ukilinganisha na kukimbia mchakamchaka, kwa sababu 48% ya watu wanaokimbia mchakamchaka umbali wa maili 1 mpaka 20 kwa wiki huumia katika mifupa au misuli wakati wa mazoezi. Mazoezi ya kutembea yanakubalika kwa wingi kwa sababu yanaweza kufanyika na mtu yeyote mahali popote na wakati wowote. Ni kitu cha kufurahisha inayofaa kisicho na gharama yoyote kufanya mazoezi ukiwa kwako na familia yako. Ni kitu kisicho hitaji vifaa vyenye gharama kubwa.
isipokuwa kufuata taratibu zifuatazo. Kunahitajika viatu maalum vya kutembelea na nguo za kufaa mazoezi. Mazoezi ya kutembea kwa kasi inaleta maumivu ya misuli kiasi kwa kuwa kushughulisha misuli karibu yote pamoja na mifumo mbalimbali ya mwili. Mazoezi husababisha utengenezwaji wa vimiminika vinavyofanya mtu ajisikie vizuri. Miaka zaidi ya 150, Ellen G. White alisema, kutembea kwa vyovyote inavyowezekana ndio mazoezi ya muhimu zaidi yanayofanya mwili wote kufanya kazi yake inavyopasa. Katika mwaka 1995, shirika la CDC na ACSM yaliandika mapendekezo kwamba mtu mzima aweke kando muda wa dakika 30 au zaidi kwa ajili ya mazoezi ya kati mpaka ya ziada kila siku katika wiki kwa ajili ya afya njema. Mpendwa msikilizaji, basi kufikia hapo kipindi hiki cha Ijali Afya Yako kimefikia tamati yake. Ninakushukuru sana kwa kutoa muda wako kusikiliza kipindi hiki. Ninaamini ya kwamba utakuwa umefaidika na kuamua kuchukua hatua ya kufanya mazoezi, maana mazoezi yanasaidia kwa ajili ya afya njema. Mazoezi yanaondoa magonjwa mbalimbali mwilini. Hivyo ni muhimu uchague kufanya mazoezi. Mimi jina langu naitwa Habi Machilumshana. Lakini siku hii ya leo nilikuletea mada nzuri inayozungumzia mazoezi ya viungo, mada ambayo imeandaliwa naye Dr. Josia Tayali. Yeye ni mkurugenzi wa afya kutoka Jimbo la Mashariki mwa Tanzania ETC. Ninakutakia amani ya Bwana. Mungu akubariki. Na msikilizaji, kama utakuwa na maswali, maoni na changamoto zozote ambazo nakupata kupitia vipindi hivi, basi unayo nafasi ya kuweza kuendelea kuwasiliana nasi kupitia anwani hizi hapa zifuatazo: Radio Adventist Ulimwenguni, AWR, sanduku la posta 172, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni kama zifuatazo: simu za kiganjani namba 0767506882 au 0784297297. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kupitia Facebook kwa jina la AWR Tanzania. Mara baada ya kuweza kusikiliza kipindi cha Ijali Afya Yako, basi moja kwa moja ni kukaribisha katika kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha Siri za Ushindi. Hapa utakuwa nami Kevson Mwipaja na Philemon Mbundi. Mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Adventist Ulimwenguni, napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha Siri za Ushindi. Kipindi kinachokujia muda na wakati kama huu siku ya Jumatano, ambapo tunazungumza mengi ambayo yanatusaidia namna ya kutambua kutoka katika eneo moja ambapo tunakuwa, hususan kwenye swala zima la maendeleo. Na hapo sasa, leo hii studio utakuwa nami mtangazaji wako K. Wilson Mwipaja, lakini sambamba niko na mgeni wangu anaitwa Wilson Philemon, lakini wengi wanapenda kuniita Mbundi Philemon. Kwa mwanzangu na majina mangapi? Mimi na majina mawili ni Wilson. Afu my official name ni Mbundi Philemon. Asante sana. Ndio huyo mgeni wangu ambaye niko naye hapa studio leo hii, tutaweza kuzungumza machache kuhusiana na kipindi hiki cha Siri za Ushindi. Kwa kwanza kipindi chetu, ningependa kufahamu wewe, kama wewe unaelewa nini kuhusiana na neno tu ili Siri za Ushindi? Neno Siri za Ushindi ninaweza nikalielezea kwa namna hii: ni vile vitu ambavyo wengine wanaweza wasivione na wengine wakaviona, ambao vinaweza vikamtofautisha mtu katika maendeleo, ukamtofautisha kwamba huyu ana ushindi, huyu hana. Ziko siri, vipo vitu vipengele ambavyo huyu amevizingatia, ndivyo maana ndio tunaziita zile siri za ushindi. Aha. Haya, msikilizaji, tambua tu ya kwamba niko na mtu ambaye anajielewa. Nikisema hivyo namaanisha kwamba darasa lipo, kwa hivyo hata maswali mengine ambayo naweza nikamtupia, basi kama kwa nafasi yetu tutaruhusu, wala usijali. Naamini kwamba tutaweza kuelewana pamoja nawe msikilizaji ambaye uko pamoja nasi. Na moja kwa moja msikilizaji, hebu niweze kukukaribisha rasmi sasa kwenye kipindi hiki. Tumeona kwamba umeweza kufafanua vile ambavyo unalielewa neno la Siri za Ushindi. Na labda kwa kwanza kipindi chetu, ningependa kufahamu angalau tu historia yako kwa ufupi tu hivi. Asante. Mimi ni
mtoto wa pili katika familia ya mzee SK Philemon. Nyumbani kwetu tuko watano. Yuko mama mchungaji Rukinga, wengi wanamfahamu, ile ndio wa kwanza, wa pili mimi, alafu anakuja mdogo wangu mwingine ambaye anasomea uchungaji sasa hivi Arusha University, alafu yuko mdogo wangu mwingine anaitwa Nora wa nne, alafu wa mwisho yuko mdogo wangu anaitwa SK Philemon. Nina mke mmoja na mtoto mmoja anaitwa Brighton. Ah, kwa hiyo ni baba. Au chacha. Mimi ni baba wa mtoto mmoja na mke mmoja. Mbona umesisitiza sana kwenye baba wa mtoto mmoja na mke mmoja? Unadhani kwamba kuna mtu anaweza kasingizia kwamba kuna mtoto mwingine huko nje? Ah, inawezekana, lakini ninasisitiza hilo. Haya, msikilizaji anasisitiza kwamba yeye ni mume wa mke mmoja na mtoto mmoja ambaye anaitwa Brighton. Kwa hiyo yeye ni baba wa kijana. Namna hiyo, huyo ni Philemon Mbundi ambaye tuko naye hapa. Na hiyo ilikuwa ni kwa upande wa historia yake fupi tu ya maisha. Akasema kwamba ni mtoto wa pili kati ya watoto watano. Na haujatuambia kwamba kwa ngapi wasichana? Ya wa kike wako wawili, wa kiume tuko watatu. Labda ningeenda katika historia yangu ya shule, ya nimesoma shule ya msingi Mgurani Dar es Salaam, alafu nimesoma sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne shule ya Benjamin William Mkapa pale Dar es Salaam, alafu kidato cha sita nimemalizia shule ya sekondari Njombe iko Iringa. Digrii yangu ya kwanza nimeipatia chuo cha biashara Dodoma CBE, alafu sasa hivi ninaelekea kumaliza masters ya MBA, unajua ni Masters of Business Administration in Corporate Management. Hiyo ni historia yake fupi kuhusiana na swala zima la shule. Labda mimi nibaki hapo kwenye swala zima la shule. Unajua mara nyingi tunapokuwa tuko shuleni kuna mambo mengi ambayo tunayapitia kama vijana, na hususan tunapokuwa tunakutana na magroup mbalimbali. Kwa upande wako ilikuwaje? Unajua kitu ambacho mimi kilinisaidia sana, niliamini nikienda chuoni lazima niwe karibu na Mungu. Hicho ndicho nikiona ni siri ya ushindi nikiwa shuleni. Tofauti na vijana wengi wanapotoka sekondari wanaenda vioni, yani tabia zinabadilika kabisa. Kiasi kwamba hata ile kama anashindwa kujiexpress yeye kama msabato, kujionyesha kwa watu kwamba yeye ni msabato, inakuwa ni shida. Ni kwa sababu gani? Vioni kunakuwa na uhuru sana. Sasa okay. Mimi nilikuwa niko committed sana na habari ya Mungu, na ndio maana sikuona maisha magumu sana ya ujana nilipokuwa chuoni. Na hata sasa hivi ninafanya kazi katika kanisa la Adventista wa Sabato kama mwazini msaidizi. Bado ninasoma, yani ninafanya kazi huku ninasoma. Changamoto zipo, lakini ninachoamini unapokuwa shuleni hutakiwi kuacha Ukristo wako. Ukifuata wale watu wanavyofanya eti ni ujana, wakati ujana lazima uwe na Mungu. Ujana lazima uwe na mipaka yake. Sio kwa sababu kijana huko msomi huko vioni basi ufanye vitu ambavyo haviendani na Ukristo wako, haviendani na jamii. Wewe ukiwa huko chuoni unasema kwamba ulikuwa unazingatia kwamba niko chuoni lakini mimi bado ni kijana wa Yesu. Ndiyo, kwa maana kwamba unatambua kwamba bila Yesu hakuna mafanikio kabisa, hapo. Na ndio maana ukaniambia kwamba uliona kama hiyo ni siri ya ushindi kwako kuwa na Yesu. Yeah. Sasa vipi kwa vijana wengine ambao ukute labda tu mko katika dhehebu moja? Mambo yao kwamba wao walikuwa wanajitoa vipi mbali na wale wengine ambao kidogo mko tofauti imani zenu? Unaionaje hiyo? Bahati mbaya bahati nzuri chuoni nilibahatika kuwa mwenyekiti wa Tisdaso pale. Sasa unajua unapata changamoto sana, unamjua kabisa mtaani, ukiwa ukija nyumbani unajua kabisa huyo ni Mwadventista Msabato. Lakini once anapokuja chuoni anapiga chenga hata kanisani umuoni. Magrupu yake sasa unaona ni wale watu ambao unaona kabisa hawa hawamtukuzi Mungu. Yaani anakuwa yuko huru sana kufanya mambo ya kidunia na anashindwa kutekeleza kile alichokifuata pale chuoni. Kiasi kwamba hata unapokwenda kumshauri bwana, hebu jaribu turudi tu tufanye ibada, tuwe karibu na Mungu, maana ni kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Lakini tukijiexpress kwa watu wengine, ushindi wetu bado unaweza kuwa mdogo sana. Ni changamoto, maana vijana wengi wanapokwenda chuoni wanajificha wasionekana kwao ni wasabato, wao ni Wakristo ambao wanamwakilisha Yesu, ili tu wawe huru kufanya mambo yao. Haya msikizaji, labda ningependa kufahamu kwamba unajua mnapokuwa kule kuna kuwa na tabia za kila watu ambao wanatoka katika jamii tofauti tofauti. Na ndio maana wewe ulikuwa na tabia yako tofauti na wengine, na wengine wakawa na tabia zao tofauti na wewe. Labda unafikiri kwamba sababu kubwa ni nini? Maana tunaamini kwamba kama mtoto atafundishwa vizuri toka akiwa mdogo hata iacha njia yake ile nzuri. Unafikiri kwa nini hao wengine waje chuoni wabadilike na wasio katika ule msimamo ambao labda alikuwa nao toka akiwa nyumbani kwao? Malezi yanaweza akachangia kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu mzazi mtoto wake anapokuwa nyumbani anachukua muda mwingi sana kumchunga. Wale wanaita wageti kali hasa dada zetu. Chunga wanambana. Sasa sekondari kuna viboko, kuna kubano. Chuoni hakuna hivyo.
chuoni utaka unapanga chumba, ukitaka unaishi unavyotaka wewe. Hakuna mtu mwalimu anayekuja kuambia bwana acha hivi, acha hivi. Hapana. Unaishi ukijua kabisa unaishi maisha yako na hakuna mtu anayekubana. Kwa hiyo kwa sababu wametoka katika mazingira ambayo ni ya kubanwa, wanzo wanapokwenda chuoni wanaona wamepata uhuru sana. Yani sawa sawa na wale kuku wa kizungu wamezoea kufungiwa ndani, wanapotolewa nje wanashangaa shangaa, wanafanya kila kitu kwa muda mfupi. Yani kama ni kozi ya miaka mitatu, anahakikisha vitu ambavyo amevikoza kwa muda wa maisha yake yote anavipata ndani ya miaka mitatu hiyo, au miaka miwili au mwaka mmoja. Msikilizaji, kufikia hapo tunafikia hitimisho la kipindi chetu cha Siri za Ushindi, lakini pia katika kipindi cha kwanza ambacho tulikuwa nacho cha Ijali Afya Yako. Na kumbuka kwa siku ya kesho tutakuwa na kipindi kimoja na si kingine, ni kipindi cha Biblia Kujibu. Wewe kama msikilizaji wangu, ni kuombe tu ya kwamba kumbuka katika kipindi cha Biblia Kujibu tunapata wasaa mzuri wa kuweza kujifunza mambo mengi ambayo yanakuwa na tutatanisha katika maisha yetu. Kwa hivyo basi, wewe pamoja nami tusikose kwa pamoja ili tujue ni nini ambacho tutakuwa tukizungumzia katika kipindi hicho cha Biblia Kujibu. Chagua ni nani umtumikie, ni Mungu wa mbingu. Oh,